Ndiyo taswira ya moja kwa moja mpenzi mtazamaji kutoka upande wa Njambini ndani ya Nyandarua County. Kipindi ambapo kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya Bwana Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, George Wajakoya pamoja naye Bi Martha Karua wameweza kutua katika mazishi ya kimpiganaji wa Maumau anafahamika kama Mukami Kimathi kwenye hafla ya maziko siku ya leo. Viongozi kama vile Rais William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri hapa nchini ambaye ni Musalia Mudavadi pamoja na spika wa bunge la kitaifa ambaye ni Wetangula wameweza kutua maeneo hayo ili kuja kuhakikisha kwamba nao wanampea Mukami Kimathi safari yake ya mwisho ambayo inafana. Kumbuka kwamba taifa la Kenya liliamua kugaramia mazishi yake Mukami Kimathi kwa kile ambacho ni kwamba aliweza kupigania ukombozi wa taifa la Kenya kutoka kwa wakoloni. Alikuwa anasaidia wale Maumau fighters ambao walikuwa wanapigana kipindi cha ukoloni miaka ya 63 hapo hivyo, mpenzi mtazamaji, ili kuja kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linajinyakulia ukombozi kutoka kwa wakoloni. Zili kupiga subscription.